Bwana, tukiendelea kusalia kwenye zile tetesi za usajili ambazo bado zinaendelea hapa nchini kwetu Tanzania, na tutaiangazia klabu ya Yanga kuhusiana na mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba Sports Club Jean Baraque, ambaye kwa sasa hivi anaushosha sana kujiunga na klabu hiyo ya wananchi. Lakini jambo kubwa ni kukumbusha, kama wewe ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi na hujabonyeza hayo maneno mekundu ambayo yameandikwa subscribe, basi fanya kama unaenda kubonyeza maneno hayo. Kwa kufanya hivyo, utakuwa mwanafamilia wetu wa kwanza kuweza kujipatia zile taarifa zetu zote mpya za kimichezo tunazokusogezea wewe kupitia chaneli hii ya SCR Online TV. Sasa swala kubwa kumuhusu mchezaji huyu Jean Baraque kuhitajika ama kutua kwenye viunga vya Jangwani, ukweli ni kwamba Yanga wameununua mkataba wa mkopo wa Jean Baraque, ambapo mchezaji huyu alikuwa anautumikia mkataba huo kwenye timu ya Al Ittihad, na target ya kwanza ya Yanga hata kabla ya kumsajili mshambuliaji wao Joseph Guede katika dirisha dogo la Januari mwaka 2023 ilikuwa ni kumsajili Jean Baraque ili aweze kuja kuitumikia miamba hiyo ya Jangwani katika msimu uliotoka kumalizika. Lakini kwa bahati mbaya mambo hayakuenda vizuri, na timu ya Yanga wakaamua bora ageukie upande wa pili na kumchukua mshambuliaji Joseph Guede. Sasa Waarabu wakawahi wakamchukua striker huyo Jean Baraque, na Yanga wakamkosa mshambuliaji huyo Jean Baraque baada tu ya kuweza kuachana na klabu ya Simba, mchezaji huyo ambaye yupo kwa mkopo akitokea kwenye timu ya TP Mazembe. Na swala la mchezaji huyu Jean Baraque kuhitajika kwenye klabu ya wananchi ndiyo imeweza kupelekea mpaka mshambuliaji wao ambaye waliweza kumsajili katika dirisha dogo la usajili la mwaka 2023 Joseph Guede kuweza kuacha, kwa sababu wanahitaji nafasi ya kuweza kumuingiza mchezaji Jean Baraque ili aweze kuja kukitumikia kikosi hicho cha wananchi katika msimu wa 2024-2025. Baraque ambaye ni mchezaji wa TP Mazembe hadi mwaka 2025 alisajiliwa kwa mkopo wa mwaka mmoja na klabu ya Al Ittihad kwa dau la dola za Kimarekani 100,000 ambayo ni sawasawa na shilingi milioni 265 kwa pesa yetu hii ya Kitanzania. Na Yanga baada ya kuweza kufanya mazungumzo mazuri na timu hiyo ambayo mchezaji huyu alikuwa anaitumikia hivi sasa, yani Al Ittihad, pesa ya mkataba wa miezi sita ambao mchezaji huyu aliweza kuisajili ama aliweza kupewa baada tu ya kumalizana na Al Ittihad na kwenda kujiunga nayo, Yanga wao wameweza kuipeleka huko Al Ittihad kwa ajili tu ya kununua mkataba wa miezi sita ambao mchezaji huyo Jean Baraque aliweza kusajili na kuanza kuitumikia miamba hiyo baada tu ya kuondoka kwenye viunga vya wekundu wa Msimbazi. Na baada tu ya timu ya wananchi kuweza kulipa pesa hizo kule kwenye klabu ya Al Ittihad, hatimaye wakaja kufanya mazungumzo na klabu ya TP Mazembe, ambapo hawa ndio wenye mchezaji huyu Jean Baraque licha kutolewa kwa mkopo kuelekea kwenye timu hiyo ya Al Ittihad. Na hatimaye wakafanya mazungumzo mazuri kati ya hizi timu mbili, yani timu ya TP Mazembe pamoja na timu ya Yanga Sports Club, na kuweza kumwongezea mkataba wa mkopo mwingine kwa miezi sita. Kwa hiyo Jean Baraque atajiunga na timu ya Yanga Sports Club kwa jumla ya mkataba wa mwaka mmoja, mkataba ambao utamfanya endelee kusalia kwenye viunga vya wananchi mpaka Juni 2025. Klabu ya Yanga imepanga kumnunua kabisa mchezaji huyu Jean Baraque ili aweze kuendelea kusalia kwenye viunga hivyo vya wananchi, ambapo Yanga kwa sasa hivi wameweza kusajili wachezaji mbalimbali kwa ajili tu ya kuweza kuboresha kikosi chao kuelekea msimu mpya 2024-2025. Wote tunafahamu Yanga wanahitaji na washambuliaji ambao walikuwa wana uhitaji mkubwa na kuweza kutoa matokeo katika kikosi hicho cha wananchi. Tumeona ingizo kama la Prince Dube, lakini Yanga hawajaishia hapo, bali wanahitaji mshambuliaji kama Jean Baraque, kwa sababu timu ya Yanga wanashiriki michuano mbalimbali ikiwemo michuano ile ya klabu bingwa barani Afrika, na kwa bahati nzuri draw imekwisha weza kuchezeshwa na Yanga amekwisha weza kuifahamu ni timu gani ambayo anakutana katika hatua za awali za michuano ili kuweza kufuzu kwenye ile michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Licha ya michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika, pia timu ya Yanga inashiriki kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kwa hiyo inahitaji wachezaji kama Jean Baraque ili kuweza kuboresha kikosi chao, na hata ikitokea mchezaji mmoja hapo ameweza kupata majeraha ama amepata dharura fulani katika kikosi, basi nafasi yake inazibwa na mchezaji mwingine bila kuwa na shaka yoyote. Na kwa taarifa ambazo zimeweza kunifikia ni kwamba mchezaji huyo Jean Baraque akishaweza kumalizana na wananchi ama akishaweza kusaini mkataba wa kusalia na timu ya wananchi moja kwa moja baada ya mkataba wake kuweza kutamatika, yani mkataba wake ule wa mkopo ambao anakuja kujiunga nao sasa hivi kuitumikia timu ya wananchi, basi mchezaji huyo Jean
anatazamiwa kulipwa kiasi cha shilingi milioni 15 kwa kila mwezi. Na kwa sasa hivi mchezaji huyu, mambo yote ya pande zote mbili, yani upande wa Al Ittihad, upande wa TP Mazembe, wamekwisha weka mambo safi, na mchezaji huyu ni mali ya wananchi, na muda wote kuanzia sasa hivi anaweza akatambulishwa kuonekana kama ni mchezaji halali wa timu ya wananchi. Sasa ni nini maoni yako kuhusiana na sakata hili la Jan Bareke? Dondosha komenti yako chini ya video hii na sisi tutapita nayo, lakini pia bila kusahau kusubscribe channel hii ya SR Online TV. Kwa kufanya hivyo utakuwa mwanafamilia wetu wa kwanza kuweza kujipatia taarifa zetu zote mpya, zile za kimichezo tunazokusogezea wewe kupitia channel hii.